Tazameni huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. E Bwana, si stahili uniye kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele. Amina. Esara yotoliwa nontole nyale komunyomya majala bosabere Maraiko no mancho kubita sacha jaya sai sara yuancha nyoro mbro mtakatifu Yesu nde na mani nga yenye ikaya na mbweka wate mabo nanchira ene nkora ya neyansi sara yuweke ya nengweke ya nde jiro musalio mreu timbwe na tiwa kamaro mbwe na mani nga Yesu kukove ibibiane Mungu timbwe na tinga soe mwane Kone ndonche vengane ya moyo kano moyo neno uwene Sara ya weitya Weitya ndo kubase una kura itaya raja kubei Na eno mjake jima kuro Tingu dosa likabenye sao numi yonkweri mavire Sara ya usasima Yesu ya sao mwane nome Ayora sata ligoro Yetre kila sore usasima de Awanchira ne nkora yansi Nkori yatina wekana Weicha sende Weicha wano ngonchoro korombia